Bonjour à tous et à toutes, nous sommes le 16 juillet 2025. Voici les sujets de notre commentaire d'aujourd'hui. On va donc commenter sur l'annonce ou bien sur la déclaration de Vital Kamerhe, et aussi on va développer sur les faits coup d'État. Je suis Christian depuis Congo 26 TV. Donc tutaongelea ajili ya maongezi ya Vital Kamerhe, vile vile tutaongelea yenye walikuwa naita coup d'État. Ndio sije mbili za mfupi zenye tutadevelope mwa hii magharibi ya leo. Msisahau kulike, kushare, kusubscribe ili kazi za Bwana zipate kuendelea. Donc gisi ulisikia nasema tutaongelea juu ya déclaration ya Vital Kamerhe après RFI. Aliongea après ya parlementaire ya ma pays soi-disant francophone. Gisi ninasema hakuna vyenye tunaendaka kreye, hakuna vyenye tunaenda leta, hakuna vyenye tunaendaga ongeza, tunakala na komantisi biebu ba chef balifanza. Shia tukwa kina vya mpya. Non, c'est juste quand banafanza do na shi tunakia komante. Sasa nayo kama komante normalement piko mwenye hawezi penda isikie. Piko mwingine mnapendaga isikie na piko mwingine bon. Yiko vile tu, iko politique, hana besoin kujiinteresser ayo kiko napita mti yake. Puisque hana uwezo wa kujua kuelewa ki politique ndio yenye nafanya gisi yeye iko. Donc kama maisha yake iko sawa, c'est-à-dire politique yake ya nchi yake iko sawa. Kama maisha yake iko mbaya, c'est-à-dire politique ya maisha yake iko mbaya. Et donc bamingi abaelewaki. Banaanza kama no vitu kwa mbaya ndio walichaga mkichwa sema ni Mungu ndio anapenda. Hapana, il y a la volonté de l'homme, monsieur. Kama bila volonté de l'homme normalement Mungu hasipendi maisha mbaya. Mama kwa vile napiko wengine ni ba negligea tu, wanaongea lugha, ai consort. Sasa unaona kama si ni donc ni media moja zenye hatuna besoin ya nombre ya watu. Hatuna besoin ya quantité, tuko na besoin ndio ya qualité. Bale watu wawili watatu banasikiaka na bale wanatoka kama tuko shibote peut-être mu ligne moja. Voilà ndio tunaenda nao. Jua tukia hapa sema no Mungu mtu akikuabudu, jua kuna matombea yote kesema. Wala tukwaki hapa sema no tusikie kama niko kusemea leader wako wala niko kusemea wewe. Niko nasemea ba Congolais bale benye biko intéressé, bale ba Congolais donc bale ba wale na swali ya Tanzania wanaitaka seme wanyonge. Hapa tunakiongea juu ya wanyonge, juu pika basikilikanaki. Si ni sauti ya wengi. Na ni sauti ya wanyongwa, si je peux le dire, vous m'excusez pour mon swahili peut-être. Et donc hakuna vitu na kreaka. Na ava ya kwanza commentaire tusikie kwanza hii sauti ya hii déclaration ya RFI. Donc tusikie vyenye Vital Kamerhe alisema Tolanda. Et les rebelles de l'AFC M23, le groupe armé qui occupe une bonne partie des provinces du Nord et du Sud Kivu dans l'Est congolais, deux partis qui n'ont jamais caché leurs divergences et elles sont nombreuses, d'autant plus que Kinshasa alerte sur des mouvements de troupes récents au Sud Kivu et pense que l'AFC M23 soutenue par le Rwanda a des visées sur la ville d'Ouvira. Mais aujourd'hui, les médiateurs qatariens et américains poussent tout le monde à se mettre d'accord rapidement, nous explique Passion Ligodi. Les autorités qatariennes veulent aller vite. Elles espèrent voir un accord de paix conclu cette semaine à Doha entre le gouvernement congolais et la FCM 23. C'est dans ce contexte que des facilitateurs américains sont également arrivés sur place. Interrogé par RFI sur leur rôle, un porte-parole du département d'État américain a confirmé la présence des États-Unis en tant qu'observateur. Je cite, « Nous continuons de coordonner étroitement avec le Qatar et d'autres partenaires afin de garantir que tous les efforts convergent vers l'objectif commun d'une paix durable. » Selon les informations des RFI, les discussions portent actuellement sur une déclaration de principe préalable à l'accord final. L'objectif est de finaliser les deux textes d'ici à la fin de la semaine. Concernant la demande de la FCM 23 sur la libération de ces prisonniers, une source congolaise indique à RFI que cela se fera au cas par cas et non de manière générale. Du côté congolais, la délégation est conduite par Sumbusi Tamandou, haut représentant du chef de l'État, et en face, la FCM 23 est représentée par Benjamin Bonipa, secrétaire permanent du mouvement. Toujours selon les informations des RFI, les ministres de l'Intérieur du Rwanda, Vincent Biruta, présent à Doha comme observateur, et de la RDC, Jacquemain Chabani, ont également échangé sur place.
Un face-à-face discret pour clarifier leur rôle dans l'accompagnement du processus, conformément à l'accord signé à Washington le 27 juin dernier. Patient Ligodi, la situation de l'Est congolais et les relations entre la RDC et le Rwanda, évoquée aussi ces derniers jours à Paris. Réunion de l'Assemblée parlementaire de la francophonie, l'OIF, je vous le rappelle, dont la secrétaire générale est la rwandaise Louise Mushikiwabo. À Paris, cette réunion s'est conclue sur une déclaration plutôt modérée, mais l'essentiel n'était peut-être pas dans ce texte. Paulina Zidi. Les parlementaires de la francophonie soutiennent l'accord de paix signé à Washington ainsi que la médiation engagée par la République togolaise au nom de l'Union africaine. Ils condamnent aussi les incursions militaires et les groupes armés sans pour autant nommer le Rwanda. C'était déjà le cas lors de la résolution adoptée par les chefs d'État de la francophonie en octobre dernier. Dans le communiqué final, on retrouvait uniquement les mentions soutien extérieur ou intervention militaire étrangère. S'exprimant à la tribune dimanche, le président de l'Assemblée nationale congolaise a lui bien mentionné le rôle du voisin dans le conflit à l'Est. La RDC et le Rwanda sont condamnés à vivre en bonne entente, a déclaré Vital Kamerhe, ajoutant que la RDC est prête à faire la paix, prête à pardonner, sans renoncer à la justice et à la réparation. Fin de citation. En retour, Moussa Fassili Harerimana, vice-président de la Chambre des députés du Rwanda, a souligné l'engagement de son pays à œuvrer pour une sortie durable de la crise. S'en est suivi une accolade entre les deux hommes, longuement applaudi par les parlementaires. Paulina Zidi, Kinshasa, RFI. À Kinshasa, où les opposants de la coalition Lamuka, la coalition de Martin Fayoulou, estiment que le gouvernement ne joue pas son rôle de protecteur et réclament un deuil national après une série d'attaques par les hommes du groupe armé ADF en milieu de semaine dernière dans le territoire d'Irumu, province de l'Ituri. Plusieurs villages ont été attaqués et 66 personnes, 66 civils tués au dernier bilan. Donc hapo ni kweli kisi mnasikia wanaongea juu ya processus ya accord doa kama Waamerika walikia bashimamia bafe mbio ndio waliwa kama biko naenda ongea kule ni wabruti so ifo mzungu ndio akia bambia bafe mbio batu donc batu kuna fa vitu habana vraiment habana nani habana habiko conscient na biko wanafanza biko nafaa vitu byo peke abajamini donc biko nafaa vitu abafe vitu na responsabilité wala abafe vitu na consistance. Il fallait mpaka Amerika tena kuye kule atoke Amerika akie kule Qatar ba watu kama Amerika kama tena ba Qatar nabo upia nayo kama no peut-être bataba négliger il faut akie kwa tena pale abashimamie bafanzi juu vile kama abashimamie abata fanzi juu ni noir ni ba noir na c'est pourquoi toujours tunasema kama no noir ni mtu mwa mzungu mwenye azaki aminia noir mbele ya mzungu donc inakuwa katu ni problem et peut-être na ndio maana Donald Trump anasema kama tunaishi ma shit hole countries anayua kama abo kibacha hakuna vile watafanza juu wote wanachofaka wakili na akili hakuna donc c'est une race vraiment un peu maudite quoi excusez-moi pour le terme mais c'est ça la réalité des choses. Il faut tuko naanza mbiana kweli ni race moja hivi so tuangalia mtu kunafaa vitu tunasema huyu mtu siki anaweza waza kuwaza huyu mtu biko nafanza kama hii habari yetu tunaona ya Kongo sai ni vitu moja yetu tunaona vya ajabu vyenye havisikana mdunia. Tout d'abord maswandiza pays africain ni haya kwabo kuona nchi za vile Kongo banayatilia ka vile banaenda ya mbasazi bawili mbaidio bawili wala mbambafu bawili. Bon, bien sûr unaona kama bambafu akishakuwa bawili na huyu mtu watatu kama unatembea na wale bambafu kwa nyuma wale bambafu maki na huko mbafu watatu bambafu bawili na wewe unafuatana na wale bambafu na unafanya wale ba incompetent donc maki na wewe uko mbafu watatu bakangata bambafu bawili wanaongeza ku moya banakuwa watatu na normalement ndio si bazungu banatuka mataba nayo kama no tuko ba idio donc inchi sa vile Kongo banda kamata banayatia watu bamoa habana mpango batu wako natumika jia interi ya bazungu mtu mwenye yeye angaliki complexe na mzungu ifaa ende mzungu amwambia kifaa executive ile mzungu alimwambia mzungu anakia na mpreza anamuonesha kama no yenjo anayua yenjo ya iko noir hana mzungu anamdanganya yeye ana akili sa vingine wa noir donc yeye iko mpe super donc iko supérieur quoi ndio hapa watu be tuko nabo na banayua bia kama Afrika Kongo bila Kongo hakuna kwa Afrika inaweza hakuna vya Afrika inaweza fanya ukiona banalalia Kongo
Donc yo kama Mwafrika umo ni histoire, upende usipende, géographiquement, économiquement. Donc bakilalia Kongo uyue kama banalilia ndio Afrika. Munaweza fanza vyote vile mnapenda, mujifanze tuko na amani, we are okay, our economy is growing. Kama Kongo vitu haviko sawa, Afrika yote iko paralize. Tukome ukiona kama resi mule mweurope kama haiko sawa, vitu vyote mule mweurope viko paralize. Tukome ukienda mule mw'Amerika, États-Unis d'Amérique, kama haiko sawa, vitu vyote mule kontina vyote viko paralize. Tukome ukienda mwazi, kama China haiko sawa, vitu vyote kule mwazi viko paralize. Ndio realite na ndio vrai, na ndio nani ya vitu ya pari ya vitu hiyo. Na Kongo nayo ni hivyo. Donc soi-disant ba parlementaire ba mapai francophone c'est balikuwa Paris. Niko napita tunapata hii nani iko nasema no siwezi acha niende ni tu échanger na ba abonné ba Congo 26 TV. Donc niko napita nasikia information kama biko naongea juu ya processus yenyewe ya Doha, sema kama Amerika balenda angalia, sema kama M23 hayafikaga objectif yake bla bla, banasema no kama mapai francophone zilikuwa na session mu Paris, et puis baliongea wanasema kama ono ya nini ya Togo, ono ya Union Africaine, kama president togolais iko naye napima kuleta amani, mais ali condamner ma groupe armé bila kukondane chifu wake Rwanda. Na tunayua bie kama wote baswandiza president africain wote wanaogopaga Kagame. Hakuna mwaogopai Kagame mu Afrika. C'est l'homme le plus fort. l'homme le plus redouté de la planète Terre. Donc wanamwogopaga. Haizi ule president kama Faure Gnassingbé haizi mtaya jina. Na haizi taya kama no Congo iko agressé na Rwanda. Anamwogopaka. Tout comme le reste banamwogopaka na yana bisemaga yipiki. Normalement criminel anafika kwa tuvile. Et donc banasema banafikia ku Vital Kamerhe, naye banasema kama Vital Kamerhe alisema kama Congo iko prêt ya kufa amani na ya kupardonner bila justice na bila réparation. Mais il fallait kuwa na kukumbusha kama kukuwa leader watu bakuvote. Par exemple tungekuwa kisi Kongo tunakuwa ile vote normalement watu banavote mtu hapana banajitiaka bo peke, ndio anayua kama no anayuana huko anaitaga watu wenye ba faible upia na corrompre watu na baita banakia msikiliza biko nasema leader representant wa watu inakuwaga watu banakupatia ni mission yenye banakupatiaka wewe atake representant banakupatiaka uende uko na wafikishia fasi kwenye ego hawatafika, ndio biko kipe. Unaweza kutana biko kipe na kusoma, unaweza kutana biko kipe na kufanya kazi, unaweza kutana biko kipe na donc tuseme tu en general biko kipe na kazi. Kisha sasa wanasema bwana wewe ndio utaenda tusemee. Sasa ile wewe ndio utaenda tusemea, ile habari wewe unaenda fikisha yona bebaki na kwa nini ni aspiration ya wale watu. Gisi wale watu wanawaza vitu vinapaswa kuwa, gisi wale watu wanapendaga vitu vikuwe, bie wale watu wanapendaga baone. Wala bie wale watu wanapendaga bafanizi. Ndio just maana ya kutuma representant. Na Kamerhe pale eko sa vile ni representant. Tellement que ni representant. Ingelikuwa na yeye iko na fans. Ingekuwa iko conscient na ni responsable. Ou bien ingelikuwa na yeye kama balimtiaga pale bitu kazi balimpatiaka, donc peuple ingekuwa na kama ni peuple iko matire yiko responsable na ni peuple yenye iko constant, normalement angekuwa ndio na présenter aspiration ya wale watu balimtiaka pale, bie banawazaka, bie banapendaka, bie banaweza ona bafanizi kama ndio vyanaiva kule. Mais kule Kongo kuna kuwaga contraire. Yanaendaga na vile vyake vyanawaza. Donc yaki yenda naendaga ni yepeke na familia yake pointre. Peut-être na stratégie zake pointre. Na c'est pourquoi mnasikia nasema
mwai audio anasema kama yeye atapardone Congo plutôt atapardone Rwanda bila justice na bila réparation. Donc ile 12 millions ya bakongole balikufa kwake yeye ça ne lui dit rien. Kwake yeye ni maana tu pardonner Kagame, Kagame asimderange na kule pouvoir kwenye kwa asimderange juu iko napata makuta. Ako napata tu makuta. Juu bashakwa pale ndio kupata tu makuta. Na ndio maana ukienda mpolitiki za dunia, za mainchi za dunia mzima, hakuna kutaona vitu vinafanana vile vya kule. Vitu vya kule vinafanana kule kule na vinafanana wale watu ya kule kule bopeke. Ukisema sio uliona basi vingine, donc haiko bili. 12 millions unasema semeno ase ono ya amani ase muta pardonner. Ushasikia vile vile wapi? Na kisema vile donc anakuonyesha kama ni people. Na msusi kesha takia ongee, utokea sikia nye unaona no tunapardonner juu tunapenda amani. Kama uko serious na uko constant, uko responsable, ukimuuliza siki amani banayuzaka. Ukimuuliza ule mwiko nakia bafaa kule, yeye mwanampatia amani ni nani? Ule mwanampatia kule ni watu wangapi? Ni milioni ngapi nye tuangaisha hizi? Haizi kurepondre juu ni ba incompétent. Ashakuwa pale ni juu ya bwizi. Ni strategie kwa nazo banaza uweza tu, ni strategie koma ku créer na ku donc ku implémenter stratégie ya bwizi. Point très. Tu mnayo kama bien mafamilia zao zote sikubulaya banasomaka kule na vingine kuna makazi mzuri kule. Na wale mwana hata soma washamchungia poste mle Mkongo. Bomwe vingine vote na kwaka tu ni balaweta sa mwende ku marche. Kama marche sana lomba yule bakimpa vile vile kwa tafuta. Donc anabambia mkale kunyumba analeta wale ndugu yake anabachachia makazi na viko na passport na vinaishia pale. Na prekesho anakuambia kama no minjo ndugu yako, sana minjo wa kabila yako, na shishi bati ya kabila yako na shiri betuko mgouvernement tuko taya watu mgouvernement acha safuye. Na uso unabaki uko na kankamano. Sema ndugu yetu anatumkaka ni wako wetu anatumkaka mgouvernement. Comme si gouvernement ni yake. Comme si gouvernement na kwaga ya ba individu mais haikuwa kia pays mzima. Tu réalité tu kwa mwele. 12 millions waliua 12 millions. Una ule ma ballistic state. Unaona kwa ba milioni ngapi? Piko kapei unakutanaga mkoma ule malituani ma Estonie. Unatana kwa MIO wisa, MIO 500, MIO ya watu, 2 millions ya watu. Donc waliua upei 12 bwa vile. Wewe subuhi unakuya ngwaseme ono ya parlement, ono ya Vital Kamerhe. When on space. Unafaka woko Kongole par rapport à wengine. Donc unakia same. Mais kusema sema hivyo alisema anadependre na si. Ana kama aniongea mbale ba boruti aba kuite na kule. Wala mba faible, watu wasikiaki, watu wabayui, minjo connaisseur. Anacha vile. Et puis na apendi ukimkritiki, ukimuongea. Na njoo ile habari tuko nayo. Donc njoo hiyo habari ya Vital Kamerhe. Ya Vital Kamerhe na ba M23 baki. Sasa ingine habari yenye iko ni habari ya Chiwewe. Kama Chiwewe wanasema ngono akosha organiser coup d'état. Ça va. Tunaona kama Felix yeye ni mtu mwenyewe anaorganiza kasa kwa coup d'état saa zote. Mais wanaweza kudanganya mara kwanza, mara pili inaweza kuwa herere, mara tatu donc uko rofa. Ndio nimesema kama mako uko mbafu. Yeye ashaka tuonesha kama no banamtafuta sana ku coup d'état. Na kama wanamtafuta ku coup d'état, ifo mpira maki ni faible. Donc wana kama kuna weza kufanya c'est pourquoi on attend qu'on a fait coup d'état. Mais je crois que il est une manipulation. Ni kupima kutester angalie watu biko na mpenda kiasi gani. Tout comme si on peut se demander. Tuone kwanza mwele logique ya Joseph Kabila. Kama wakimpiga coup d'état wanamtoa, est-ce que Congo inaweza kweli omba wala inaweza kweli faidika? Je crois que Congo inaweza kweli faidika. Pourquoi? Parce que ni mtu mwenye swandiza walimwachiaga nchi ilikuwa na eneo vile ilikuwa ya M23. Hakuwa ngevengo waseme no mazone sinistre, waseme ndagere panda 8 ans. Alikuwa vile. Hatuwa naona hii 12 millions
plutôt 12000 ya watu waliua Goma. Raporo ya mamiezi zilipita hatui tena mpaka sasa hivi shiko ngapi? Havingi kuu. Raporo ya kuharibisha vile ya Goma saa hii haingi kuu. Raporo saa hii ya kuharibisha Bukavu saa hii haingi kuu. Batu saa hizi biko kolonize, banaanza shinda banafagia mabalabala. Sabi wele pia politiki yake ya kolabo. Asa ule mtu washakia mtoa pouvoir nini sabi nini taomba. Hiko penda kia tuogopesha no sabi vile batamtoa sabi vile vitu vya piko vitakuwa. Hakuna kitakuwa. Wala sabi vile tufekili, hakuna vitakuwa. Bakimtoa ni citoyen sa mwingine ngisi kuba Kongole biko makande refugee biko na zunguruka mdunia sabi vile bana mpango banakawa bila makazi. Na ndio kisi vitakuwa. Hakuna kiajabu, hakuna kitaribika. Tuko menjo kisi mwana Kabila kwa anaweza kama saa atakuwa pale aseme no piko vita. Hakuna vitakuwa. Ase vula ase jua itawaka. Kisha sasa patakuwa fukutu. Butaingia. Hatutakula, batu batakula. Batu bataishi. So il faut bache kuwa na kwa kia manipule batu kuogopesha batu vitu vya biko. Mtu anamsikilia anasema yeye kimtoa batu hapana ujamba kimwa hapana ona depel fika ku pouvoir ona si aba tushako ba millionnaire ba jeune tushako na ba millionnaire batatu ona si aba mabarabara za mpya hizi ona si aba maaeroport za mpya hizi ona si aba mamai ona si aba kurai ona si aba madawa hospitali shako bya bure ona si aba Kongole na kazi ona si aba Kongole na yo nazandi voyage kila saa ona si aba Kongole zikosa tena kazi ona si aba Kongole na ima opportunity shako za mingi hakuna kisibaliza mtoa hakuna kienye kitakuwa kimtoa kubakia pale na yeye kumtoa peut-être bamtoa njoo peut-être tunaweza ona changement mais yeye kuwa pale na abangi mtoa abakie kuwa pale donc msiza hii tushaona vienezo za kuproduire na vienezo za kuproduire ni kwenda kwa complexe mbele ya mzungu kwenda leta mzungu akiwa mineria ya Kongo jona hiyo kama mnayua mzungu akisema donc c'est un demi-dieu moi alisema na njoo kile bakongomani liko nayo c'est tout hasi biko vingine vilikuwa pana vya ajabu pale na Petre wanaweza kuogopa mtu Petre familia yake juu nakwambia kama familia yake sasa ni actionnaire mwanani ma sociétés za kabambi za 30 milioni 40 milioni 100 milioni de dollars apart ile mission nyingine kiachabu lakini nakuwa balitapiga kudeta sotfeni haiko sema Ibrahim Traoré mwenye uko naangalia kazi iko nafanza haiko sema vile Ibrahim Traoré anaanza sema mtoe saiba Burkina Faso batalalamika juu vitu viko nafanza kuna mwanaweza kuvifanza sai lakini si Kongo mzaki alikuwaga pale akakimbia kwanza Afrika Side nini ashakia nguona kwamba si yeye na kwamba consultation sasa hakuna vitabadilika hakuna vitakuwa vile vya 96 na vya 2000 vile bishaka pita bila hakuna watu wangana ile buzeze ile mwele tena vile donc vile bishaka pita voilà yenye nilikuwa nayo tunamalizia hapa tunaona tena bye bye.